Yes. Kwa mara nyingine tena, asalamu alaykum mabibi na mabwana. Mali mpya, kazi mpya hapa. Nyumba hapa kama unavyoona mda wangu, nyumba ya kisasa kabisa, nyumba yenye mazingira mazuri. Nyumba na vyumba vinne vya vyumba vitatu vya kulala. Ina dining room, ina sitting room, ina choo cha public, chumba kimoja ni master. Nyumba hapa inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagara, kata ya Chamazi, mtaa wa Msufini. Ndipo napopatikana nyumba. Ni nyumba moja kali sana, yenye mazingira mazuri. Nyumba kisasa hii, sio nyumba ya kukosa mda wangu. Nyumba hapa iko mtaani kabisa, nyumba katika maeneo mazuri. Unayachaji kimfano nyumba. Nyumba iko mtaani kabisa kama unavyoona mazingira yake. Nyumba iko katika maeneo mazuri, mazingira mazuri mda wangu. Nyumba hapa unangoja nini mda wangu? Njoo cheki nyumba hapa. Nyumba kali sana. Yes, kama unavyoona mda wangu, nyumba hiyo hapo hiyo. Inauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 32 pesa za Tanzania. Shilingi milioni 30 pesa za Tanzania, mazungumzo mezani. Nyumba iko mtaani kabisa, iko katika mtaa mzuri, mazingira mazuri kama unavyoona nyumba hiyo hapa. Bei yake ni milioni 30, mazungumzo mezani, unayachaji mda wangu. Nyumba kali kabisa hiyo hapo, nyumba ya kisasa yenye vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room, choo cha public, jiko. Nyumba hapa chumba kimoja ni master. Nyumba yenye mazingira mazuri kabisa, nyumba iko mtaani. Isiwa kukosa kabisa mda wangu. Nakoja nini? Shilingi milioni 30 tu pesa za Tanzania, tuweze tu ndani ukapata kuona mazingira alivyo. Hapa ni jikoni. Kama unavyoona jiko safi kabisa, lenye mazingira mazuri mda wangu. Hapa ni dining kama unavyopaona. Hapa ni dining room. Dining room safi kabisa, ni mazingira mazuri mda wangu. Dining safi kabisa mda wangu. Nyumba inaendelea na ujenzi. Milioni 30 tu pesa za Tanzania. Hapa ni sitting room kama panavyoonekana. Sitting room yetu hapa ikali kabisa, nzuri kabisa. Kama unavyoona mda wangu. Nyumba kali kabisa. Kwa thamani ya shilingi milioni 30 tu pesa za Tanzania. Unakabidhiwa nyumba. Nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagara. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa kama unavyokiona mda wangu. Ujenzi bado unaendelea. Tukitoka katika chumba chetu cha kwanza, tunakuja kwenye choo cha public hichi hapa kama unavyokiona mda wangu. Ujenzi bado unaendelea. Chumba chetu ambacho ni cha pili hichi hapa kama unavyokiona mda wangu. Ujenzi bado unaendelea katika nyumba hii. Kutoka hapo tunakuja katika chumba ambao ni master bedroom hii hapa, chumba cha mwenye nyumba, cha baba mwenye nyumba. Kama unavyokiona mda wangu, ujenzi bado unaendelea katika hii nyumba. Bei ni shilingi milioni 30 tu pesa za Tanzania, mazungumzo kidogo mezani. Nyumba kali kabisa, nyumba kijanja, nyumba yenye muonekano. Nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagara, kata Chamazi, mtaa wa Msufini. Ndipo inapopatikana nyumba kwa thamani ya shilingi milioni 35 tu. Si mwingine ni yule dalali wako Hakwea Hakwea, ambaye anapatikana pale TikTok kwa jina la Dalali Hakwea. Zipo account mbili pale Instagram, jina Dalali Hakwea. Zipo account mbili pale Facebook, jina ni Dalali Hakwea Hakwea, ambao zipo account tano. YouTube channel kama kawaida ni zile zile channel zetu, Dalali Hakwea Hakwea. Zipo account mbili. Nyumba ya kisasa kabisa hapa. Service charge ni shilingi 30,000 kuja kuiangalia nyumba au kutembezwa kwenye nyumba. Utakapokuwa umekubaliana na mwenye nyumba, 5% ni za Dalali Hakwea Hakwea mda wangu. Tuenzetu mazingira nje tupate kumalizia video yetu.